Kimya kimejaa ndani ya moyo, tabasamu limebaki picha. Kimya kimejaa ndani ya moyo, tabasamu limebaki picha tu. Nilijenga kesho na wewe, leo nimebaki na kivuli chako. Usikoolesha utafikiri unakosha koo. Dalili zote zinaonyesha kwamba wewe ni mjamzito. Na usije kusubutu kuniambia kwamba mimba sio ya mume wako. Hiyo mimba ni ya mumeo, si ndio mwanangu? Fukuto alionekani kwa macho, lakini linabadilisha moyo. Ina maana gani? Litabaki kwenye upepo. Fukuto alionekani kwa macho, lakini linabadilisha moyo. Mume wangu, kumbe umewahi kurudi. Pole na uchovu wa safari mume wangu. Asante sana. Lakini mbona nakupigia simu zangu pokei? Simu nilipokuwa sauni pale kulikuwa kuna ugomvi, sasa yale makelele ndo nilishindwa kupokea simu mume wangu. Lakini niliona kama ulikuwa umenipigia. Sasa naomba nifungulie mlango nikapumzike. Mlango sawa. Kwenye pochi yangu funguo haipo. Nesi, nitakuwa nimedondosha pale pale kwenye ugomvi saloni. Nilikuwa naomba niende nikafuate mume wangu. Yaani leo ndio ile wanaosema kwamba siku ya kufanyani miti yote uteleza, ndo bali hii. Mambo yasharibika huko kaka. Yameharibika vipi tena? Mpwao. Pale unavyomuona sasa hivi ni mjamzito. Sasa sura ujauzito ndo kuharibika. Yaani baadaye kufurahi kwamba mjukuu anakuja tena unasema yameharibika dada. Cheka kaka. Lakini haya sio ya kuchekea. Mimi mwenyewe nina furaha kuhusu huyo mjukuu. Lakini mwisho wa siku nimembana, nimemuuliza, naambia mimba sio mume wake. Habari ndio hiyo kanga, si mtandio. Kwa hiyo nisikize kaka, mimi nimekuja hapa na kuja kukuambia tu jambo moja. Mimi siwezi kumwacha mwanangu. Siwezi kukosa mwana na maji ya moto. Ni bora ile tikiti bovu ile nyumbani kwangu, lakini sio kumwacha hapa. Mwisho wa siku mimi nikajikuta nalia, na kama unavyojua, kila mtu akilia anashika kichwa chake. Ashiki kichwa cha mwenzake. Yeye mwisho wa siku ataenda ataoa, mimi ndo nishakosa mwana na maji ya moto. Kaka siwezi. Kwa hili siwezi kulivumilia. Naenda kumchukua mwanangu.
Kama ni talaka atamkuta nyumbani, lakini sio hapa afiko na umauti. Sasa dada, sikiliza. Mimi nitazungumza naye huyu bwana. Tutamchukua mtoto tuondoke naye. Yaani atake Asha, asitake mwana Asha. Mimi naondoka na mwanangu. Siwezi kumwacha hapa. Fukuto alionekani kwa macho, lakini linabadilisha moyo. Hongera. Umefanikiwa kuonyesha wanaume wako kwa mke wangu. Ndio wangu. Mjomba, mimi nimekuita. Nadhani umeyaona yaliyotokea hapa. Sasa tumekaa na huyu mkweo, tumeona kwamba huyu mkeo tuondoke naye. Samahani anko. Sabi ni mke wangu. Na mimi ndo nimerudi hata sijamfaidi bado mke wangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba nibaki naye, bado namuhitaji pia. Sawa. Lakini mjomba, mama yake atakapoondoka naye hapa, atakwenda kule nyumbani, atamjenga, atamtengeneza, atakaa sawa. Uturuhusu tu tuondoke naye. Mimi nimekuelewa sana anko. Changamoto ni kwamba wewe ndio unashindwa kunielewa mimi. Sabi ni mke wangu. Matatizo yake ni ya kwangu. Ya kwangu mimi ni ya kwake. Sasa sijashindwa kumhudumia mke wangu ikafikia sehemu mpaka niombe msaada kwenu. Kwa hiyo mimi pia naomba mniachie mke wangu kwa sababu bado naweza kumhudumia. Sasa anko, pamoja kwamba ni mkeo sawa, lakini na sisi ni wazazi. Ina maana hili tunalotaka kulifanya, wewe unaona kama vile tunakuonea, tunataka kukutenganisha na mkeo? Utuamini? Au kuna kitu chochote unachotushuku kwamba sisi labda tunataka kukupora mke? Sisi hatukupori mke. Tunachotaka sisi ni kwenda kumtengeneza, kuijenga ndoa yenu. Sasa tena mengine yanatoka wapi? Anko, narudia hapo hapo. Mke wangu siruhusu atoke nyumbani kwangu. Sasa nikwambie, tunaondoka naye. Utaki tunaondoka naye. Yule ni mwenetu, wewe yule ni mke. Haya matatizo yatakapomdhuru, ina maana sisi ndio tutakaye kula hasara. Wewe utaenda kwa mke mwingine. Kwa hiyo sisi tunaondoka naye, hatutokubaliana na upumbavu wako. Umemaliza? Labda na mimi nirudie hapo. Mke wangu hatoki kwenye hii nyumba. Nimemaliza. Fukuto moyoni. Watu wengine bwana, akili yani ni Bluetooth kabisa. Kuwa na mimi wako ni Bluetooth kama hivi. Sasa yeye leo mwambie hataki tu kunielewa. Bila kusema kwa heri. Unajua nimetoka kazini alafu nimechoka sana, kwa hiyo sikuwa hata na muda wa kuuliza vitu, ila kuna vitu naona haviko sawa. Unaweza ukaniambia imekutokea nini jichoni hapa? Ili jicho mimi ni kwa namle ugomvi tu kule saluni. Kwa hiyo yule mdada katika kurusha ngumi ikanifikia mimi hapa. Vipi, nimevimba sana eh? Uko sawa tu. Lakini ina maana siku hizi umekuwa ni refa wa mapambano, si ndio? Nilikuwa tu naamlia ugomvi. Sawa. Okay, anyway, kesho natakiwa niende kazini, kuna zile document nazipeleka. Sasa nitahitaji kufunga mlango hapo, alafu niondoke. Sijajua kwa upande wako itakuwaje. Mume wangu, nataka kufunga mlango uniache hapa. Sasa mimi nitaishije?
Au ka vipi utakavyotoka kesho tuongozane, mimi niende kule saluni kwa rafiki yangu nikaangalie ufunguo. Au nampigia sasa hivi hapa ili aniangalizie pale kwenye ule ugomvi, aniwekee mimi kesho nitaenda kufuata. Okay, sawa, ni wewe tu. Kwa hiyo mimi nitakapotoka hivi tutaongozana wote. Sasa sijajua kama utanisubiri mpaka nitakaporudi au itakuwa vipi. Ni wewe mwenyewe ndio unayejua na hiyo funguo yako. Kimya kimejaa ndani ya moyo, tabasamu limebaki picha tu. Nilijenga kesho na wewe, leo nimebaki na kivuli chako. Uliniahidi jua litazama peke yangu, ukasema njia ni moja mpaka mwisho. Lakini upepo ulipobadili. Yoya, hivi kwa nini ubadiliki? Hii blazia nilokuta hapa ni ya nani? Ujue Feti, unajipa wasiwasi wa bure tu. Hiyo nguo unayoiona hapo sio ya kwangu na wala sihusiki nayo. Kuna mwanangu mmoja tu lazima geto. Si unajua si wauni maisha yetu. Hivyo tu. Hivi kirahisi hivi unaweza kuniambia nikakuelewa? Yaani nikute nguo ya mwanamke ndani kwako, alafu niambie kwamba umemwazima mwanao geto. Kweli? Yeye nifanye vingapi juu yako? Mimi mbona najitoa juu yako? Feti, mbona unielewi? Nikwambie kitu gani upate kunielewa? Sihusiki na hiyo nguo, na kama ningehusika nayo ningekwambia. Wewe niamini tu inatosha. Basi onyesha tele samani hata kidogo tu juu yangu. Kidogo tu. Onyesha basi hata chembe ya huruma juu yangu. Mbona pokea simu? Mume wangu amesharudi hapa nyumbani. Kwa hiyo kwa muda huu usinipigie simu wala usinitumie message mpaka nitakapokutafuta mwenyewe. Nakupenda. Nisikize boya. Nishakwambia mara nyingi sana achana demu wangu. Lakini unajikuta tozi watembea demu wangu. Afikiri nikikuelekeza unataka kunielewa. Sasa sikiliza. Mademu wauni huwa hachukuliwi kiboya. Sasa nitakuelekeza jinsi gani wauni tunaishi. Na jinsi gani wauni tupendi dharau. Kuanzia leo achana demu wangu. Hii ni last warning. Yule mwanamke muone kama kituo cha polisi. Mademu zao wanajichanganya wenyewe mtaani, afu mnakuja kutuletea noma. Unasemaje boya? Kama ulivyosikia. Fukuto moyoni, nani ataliona? Sasa mama mimi
nifanye nini? Umefika, nimekukaribisha ndani, umekataa. Hivi ni busara kweli kuongelea hapa? Unajua maana busara wewe? Unajua thamani ya busara? Busara unaizungumzia wewe ni kutembea na shemeji yako mpaka kubeba ujauzito? Nisikilize nikwambie. Sina shida ya kuingia ndani kwako. Nimekuja hapa nataka nikuulize maswali yangu mawili tu na unijibu kwa ufasaha. Simu zangu zione? Sawa, utaki kupokea simu zangu. Meseji zangu zione? Unashindwa kunijibu meseji wewe kama utaki kuongea na mimi? Nimekuja hapa nataka kujua. Hicho kiumbo ulichokibeba ni cha nani? Muone kwanza uso uliokupalama. Uso umejinamisha utafikiri majani yaloloa maji. Kiswahili nilichoongea hapa ni Kiswahili ambacho kinaeleweka. Sijaongea Kihindi, Kijapani wala Kijerumani. Nimeongea lugha ambayo kila siku tunaongea mimi na wewe. Na kuuliza tena kwa mara nyingine, hiyo mimba ni ya nani? Labda tu nikwambie ukweli mama. Hii mimba ni ya wewe. Unamaanisha yule playboy? Yule ambaye hajulikani hata anapoishi, hajulikani hata wazazi wake wako wapi, ndipo ulipoenda kujiingiza? Kwa hiyo siku hizi mwanangu umekuwa mshangazi. Tena umenishangaza mshangazi wewe, huna hela. Ni maskini kama mimi mama yako. Malaya mkubwa wewe. Ndio. Hilo ndilo jina linalokufaa wewe. Mwanamke mwenye ndoa yako, unashindwa kuistiri ndoa yako. Unaenda kumdhalilisha mwanaume wako kwa yule mpumbavu yule. Mshenzi hata asiyekuwa na akili. Watu wanazitafuta ndoa kinguvu mpaka kwa waganga. Mwenyezi Mungu kakupa nafasi nzuri ya kuitumia, unakuja kujidhalilisha. Na sio kujidhalilisha, umenidhalilisha hadi mimi mama yako. Unataka nini? Unataka maisha yale nilopitia mimi? Ni mbumbumbu, ni punguani, ujielewi. Lengo lako ni nini kunidhalilisha? Si ndio? Nipite mtaani nimezaa mtoto kabu. Nini? Unataka nini katika maisha yako? Niongee na nini wewe? Niongee na nini? Ili uelewe kama mama kuna kipindi anaongea na ananikanya. Unataka nini wewe mtoto? Nitamwangaliaje huyo baba akija kujua siku yoyote? Akija kulijua hilo. Umenichafua. Ipo siku utakuja kujua maumivu ninayopitia mimi mama yako. Au jitihada zangu nimepoteza kubwa sana kwako wewe, lakini leo zimekuwa bure. Asante sana mwanangu. Umenivua nguo, umenidhalilisha. Asante mama. Si umejichagulia maisha? Sawa. Ndani kuna fukuto lisilonekana kwa mbali, fukuto moyoni, nani ataliona? Nacheka mbele yao, lakini naumia. Mapenzi yalikuja kama ndoto, yakaondoka.